Mapenzi kitu mbaya sana Doris. Mapenzi inaua. Kama upendi kijana wenyewe, wachana na huo kijana. Wacha kumdanganya. Wacha kumuumiza roho. Na kama kijana hapendi msichana, wachana na msichana wenyewe. Ni kama utamfanyia hivyo kesho utafanyiwa. So mimi najua kuna wasichana kwanza huko town tusichana tungine tuko na tuvichwa tudogo, tuko na tunywele tudogo, ni tuvinya na bado wanaenda wanashika roza watu, wanaenda wanarua roza watu. Alafu nadhani wataenda scot free. They will suffer. Na wanalipia. So wewe kama ni mwanaume, respect huyu msichana wenyewe, mpende. Kama umpende, stop wasting her time. Stop. Wacha kuona mwanamke ati unapenda pesa yake. Wewe mtoto wa kiume unapenda mwanamke juu ya pesa kwa nini? Fanya kazi. Fanya kazi, women ni wakupewa. Na wewe mtoto wa kike wacha kutumia mtoto wa kiume. Tunasemanga nyinyi ndio mna heartbreakiwa na mnasahau nyinyi wasichana pia mna heartbreak. Sasa inakuwa ni sako ya kwamba wewe unapenda mtu na mtu akupende na ule mwingine mwenye anakupa mwenye anampenda pia ampendi. Watu wanaumizana roho hii town. Watu wanaanza kutembea kiokota makaratasi hii town. Watu wanasema Nairobi ni one big bedroom. Ni kwa sababu ujinga tumeruhusu na ni ujinga za kipumbavu, the stupidity. You are a woman, how do you even waste somebody's time? Kwa kumdanganya unampenda na umpendi. Unazunguka hapo na ndoto unapigwa risasi hii town. Unaenda unapata mtu mwenye kweli amekupenda, ameinvest kwako, amefanya kila kitu kwako, alafu unaenda unacheza naye. Unapata nani kwa sana sana nimekuambia ni wasichana rika yako na size yako hizi. Wasichana tudogo tuko na vitu tudogo, tuko na mwili tudogo, tunasumbua watu wakubwa na tumbo kubwa wanasumbua watu hii town. Kwani Cassypool kuna mtu anakufanyia? Mimi sijasema, mimi nakwambia. Oh. Ukiona kwanza ogopa msichana mwenye akona mwili ndogo na amenyoa. Ni msichana hatari sana hii town. Anaweza kuzungusha na anazungusha mtu mwenye akona kitambi na kitu kubwa. Anamzungusha hii town anamfanyia unyama. Watu ujinga ya. Lakini nduru za pale mtandaoni unasema kwamba Kimbi Kimbi alikuibia ule mwanadada Mzungu. Mimi sijasema Kimbi Kimbi, mimi siwezi kubishana na Kimbi Kimbi kwa mwanamke. Mimi I'm a married man, idea. Me I'm a father of nine. I'm a husband of one. Unapatiwa point? Mimi nina mke na watoto na jiheshimu. Na ndio unaona by the way kwa maisha yangu, mimi maisha yangu siku zote na concentrate ama I'm a faithful man. I cannot go to an external subject myself kwa ujinga kukatikati tusichana tudogo tudogo, tunye tunansumbua kichwa, tunanesumbua akili. Kuna rafiki yangu anaitwa Mrambu tu alisumbuliwa na msichana juzi. Nimemuongelesha kama two over one year, namwambia wachana kulialia. Ukiangalia msichana unajiuliza kwamba huyu alipendewa nini? Msichana alimfanyia nini? Karibu akunywa hata dawa. Karibu akunywa hata dawa. Lakini nikaambia alitesa huyo jamaa. Lakini nikaambia Mrambu zutuliza roho. Kama ya? Utamshughulikia. So yote tano tisa ni kwamba mimi sijanganya. Kimbi Kimbi yako na msichana ambao ni Mzungu mwenye sisi tukutana naye tukua kwa ndege, tukwanga mimi Sofia na Cartwright. Kimbi Kimbi akamuongelesha, Roy ikakubaliana. Kumbe msichana anatoka kwa familia ya ule prince alikuja. Nyanya, sasa nyanya yake na nyanya ule na nyanya huyo msichana na nyanya prince wako hivi. So Kimbi Kimbi ni royalty. Kimbi Kimbi ni royalty. Unasikia? Lakini msichana alisema kwamba kwanza kabla Kimbi Kimbi hajamuoa afanywe deworming. Kwa vile Kimbi Kimbi minyonya analia kwa tumbo Kimbi Kimbi. Msichana some hungry some crying when so. Nasikia Kimbi Kimbi tulienda tukamfanyia deworming. Kuenda by the way tunaenda kuenda kwa nini? Tunaenda kupiga flash. Tunapata nyoka inakaa hivi kwa mzee inatoka kwa tumbo yako ama nini? Nyoka kabisa imekaa kobra na minyoo inakaa kwa tumbo ya Kimbi Kimbi. Jakaranda pia kuna zile minyoo za jakaranda ni mbaya kwa dada yangu Doris. Zile minyoo zika. Na ni binadamu anatembea hizo. Ni kama mzee unatembea hizi vitu kwa mwili yako. Kimbi Kimbi alidiwamiwa mpaka macho ya Kimbi Kimbi kakuwa white. Kumbe ile macho ya red ilikuwa ni minyoo imekula Kimbi Kimbi. Number 1, tukamtibu hiyo. Number 2, process ya pili ilikuwa ni kwamba lazima aende apewe multivitamins ya kucheza na ngozi yake. Kimbi Kimbi hata ungemgwara hivi makucha natoka. Ngozi ngumu kama mamba. Tukampiga lotion, tukamuogesha kwa sababu unajua pia lazima. Haya, number 3. Tukaenda kumpima kama kuna UTI. Anakojoa povu. Tukampata kumbe ana UTI. Haku kanyaga baba Kimbi Kimbi ni straightforward. Yote 5-9 Kimbi Kimbi yako na mwanamke Mzungu kutoka kwa familia prince, ni wamekuwa kimchunga ndio leo tulikuwa tunapewa ulinzi Mombasa. Na huyo mwanamke juzi sasa yule anakuongelesha imebakia wiki mbili, utaona Kimbi Kimbi yako na gari hii town. Piga simu. Akaniambia talk to your friend Kimbi Kimbi. Kimbi Kimbi anajua kizungu, napita rada naenda huko paka tunaichukulia huko tukirudisha kizungu yake huko. Anaambia anasema nataka kutumia gari. Kimbi Kimbi atakuwa na gari very soon. Eh, gari ya Kimbi Kimbi inakuja by then. Niliambia watu kwa gari ya Kimbi Kimbi ukiingia Doris, kama ulifanya mapenzi na bado hujakauka vizuri, hiyo gari ifunguki. Watu ujingo unacheka. Utoke tu hivyo hujakauka.
Hata muscles hazijapumua. Hiyo gari ifunguki. Inasema Doris. Doris. Tunakwambia Doris toka kwa sababu tunajua kitu umefanya. Indicate. Inafanya? Haija. Inafanya? Inafanya warm up. Warm up. Warm up. Warm up. Warm up inamaanisha ukauka hata siku mbili nurudi kwa hiyo gari. Hiyo tumeimekwa. Hiyo gari by the way ukikuja kama tu kuna vile tu uko na intention ama roho chafu inaonesha kwa dashboard. Wow. Hiyo inatoka kwa hiyo ni customized. Oh, ni customized. Eh, nakwambia. Asubuhi inaonesha blue, saa 7 red. Jua kiana kunini brown, usiku black for security purposes. Msiwe Kimbi Kimbi bado kijana mdogo. Kimbi Kimbi Mungu amemuonekania, Mungu apeni ni Kimbi Kimbi. Lakini shida ni ya kwamba ni mjaluo mwenye anasumbua. Anasumbua Kimbi Kimbi ni msumbufu ile hujaiona. Nilimwambia weka sasa huyo msichana mimba. Kimbi Kimbi analala naye kama mtoto, kama tikanesa we pray. Nikamwambia ukiona siku zote ati maembe ni mbichi unangojea iive, kuna mtu ataka chumvi na ataikula. Tutamkulia huyo demu.